Now, the Church of Jesus Christ is one. But because of the divisive politics, the church has divided. And that's why the government cannot be able to console the church. When God revives his work, the church will go back to its position. And then the church will be there to advise the government on what to do. The government is there doing what it's supposed to do. But then the church, when it prays its Lord, that the country will be healed. We are here as ministers of the gospel from every corner of this country, from every county. And we are here praying God to restore us back to our position. And we are appealing to all our fathers, whenever they are in the country, let's come together. Let's bring unity. Let's pray for each member. Let us be one as the church is supposed to be, that you may pray our Lord in this country, in Jesus' name. What about the church's work? Mwongozo unafaa kupeanwa na kanisa, sio wanasiasa. Lakini sababu kanisa haliko pamoja, wanasiasa ndio wanaongoza. Lakini tunaamini ya kwamba kipindi hiki, wakati huu, kanisa litarudi mahali pake na litakuwa linashauri serikali bila ambavyo inafaa kufanya. Hiki ni kiogano kitagwa the Revival Congress Movement. Turete kia gai norio kio. Ura kiuo kiu kitanyo boka ya Habakkuk chapter 3 muhari wa igiri. Rurumokia wera wakuma tuko ine maito. Wera wagai warurumoka ne wato kuwana kanitha we kedo kimwe. Netoka yanete omodora gushia mwena wake. No arya mego gukutukite na ngi marakinya muthenya wa muthe turiki hamwe nigetha bururi wothe tukoo turiki ndu kimwe twarari kiguo kimwe nigetha tutare thirikari uri ngi ngutongoria bururi thirikari ya Kenya tigeiro ana siasa nikio tuthiaga tukarua tukahorana tugeka maundu maingi no kanitha watuika kiundu kimwe niguo bururi ukuhona atungateri aciari aitu reke ituke hamwe twari na kiguo kimwe amen. Na mambo ambao sisi tunataka kupata kibinafsi. Unajua mwanasiasa ana sehemu ya kuegemea kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Lakini kazi yetu sisi tuna nafasi kubwa sana kwa sababu mwajiri wetu ni Mungu na watu tumepatiwa na Mungu. Kuambia ukweli, kusimama na ukweli. Wakati kanisa litasimama pamoja, mtu wa kabila hii na hii tuke pamoja. Tukatae kugawanya watu, tukatae kuegemea masuala ya kisiasa. Utakuta kwamba tuko na nafasi kubwa sana mashineni. Wanasiasa hawana masaa mengi ijawapo kwa runinga, lakini kwetu katika, kwa sababu tukiwa nao masaa tunaweza tuna jukumu kubwa sana kama kanisa kutekeleza umoja, upendo na ukweli. Ngikoka thini wa mwitori ajititwa no kanitha nire na handu hanene muno kurugama thini wa kanya na kuonania muhiano mwega tondu riria kanitha ukunyitana tuoneke tutire na ukavira riria kanitha uguka hamwe twabararie wendi wa muingi na wendi wa Ngai tondu wendi wa Ngai ni urionekana thini wa andu. Riria tukaroga matwe hamwe na tutwike atiriri tutirerora na wiinge no ni twauga o niguo kwagireire ni ukuona atiriri onaguo andu aria macoke gukoro magiuka magatugayania tondu umenye in the local church haria hothe turi thiini wa bururi uyu haria hothe turi taruriri no tutumire rurimiru itu tondu ona andu a siasa matire na andu aya mathaa maingi ni nderahunjia twina mathaa maingi muno na andu aya mari gukuthi. So we are reaching out to the nation and to the people of Kenya in a time of prayer and in a time when you know that Kenya needs God more than before. We are going to a very difficult time and we realize the church is losing voice because of the compromise that is there in this nation. So we are calling up the servants of God to pull up their socks, to walk in integrity and be what it is. Let our nay be nay and our yes be yes. Iko kongamana tunakutana kwa maombi, tumekuwa tukiomba for 32 weeks tukiitia jina la Bwana kwa sababu ya nchi yetu na mji wetu na hata taifa letu kwa ujumla. Kumekuwa na shida kubwa katika mji wetu wa nchi yetu ya Kenya. Makuhani wamekuwa wakivutwa na wanasiasa
na kile ambacho Mungu alituita sisi tuwe, tumekosa kuwa hicho.